kama tunataka tupate kazi lazima tubadilishe hali ya maisha. Mimi kijana, acha niwaambie, mimi nimevaa mitumba bwana. Nikiwa mdogo nimevaa mitumba, nimevaa viatu vya mitumba, shati ya mitumba, hata chupi ya mitumba. Kwa baba yangu, mama yangu walikuwa maskini. Ruto amevaa mitumba acha yeye. Raila Odinga alikuwa akiwa baba yake ni Vice President of the Republic of Kenya. Hajai tembea bila kiatu. Uhuru Muigai Kenyatta alizaliwa kutoka baba yake akiwa rais wa Kenya. Hajai tembea bila suruali. Ndio unasikia wanasema ya kwamba wakiingia Azimio watapiga marufuku mitumba. Ukionekana umevaa mitumba, unauza mitumba, unanua mitumba, unawekwa ndani.